Yes, mambo vipi? Unaiona hii table hapa juu? Hii table inaonyesha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, namna ambavyo timu zimekusanya pointi zake, na hiyo ndio tofauti yake. Unamwona Young Africa akiwa nafasi ya kwanza akikusanya alama 60, akifuatiwa na Simba ambaye amekusanya alama 58, tofauti ya pointi mbili kati ya Simba na Yanga. Azam FC akiwa nafasi ya tatu amekusanya alama 52. Sasa nataka kusema kitu gani? Yaani kama marefari ambao wanachezesha ligi kuu ya NBC wangekuwa clinical enough, yani kuzitafsiri sheria 17 za mpira ipasavyo, basi inawezekana Yanga asingeongoza ligi. Yaani Yanga hakupaswa kuwa pale alipo. Kwa udhaifu na madhaifu ya marefari ambao wameshindwa kutafsiri sheria za mpira viwanjani namna ambavyo inatakikana, imepelekea Yanga Africa kuwa nafasi ya kwanza akiwa amekusanya alama 60. Kuna baadhi ya alama Yanga amezipata hakupaswa kuzipata. Udhaifu tu wa marefari kushindwa kutafsiri sheria za mpira, kufanya maamuzi sahihi kwa wakati kulingana na tukio husika, ndio imepelekea Yanga kuwa nafasi ya kwanza akiwa na alama 60. Kuna mechi kadhaa Yanga amenufaika tunajua, lakini hata Simba pia haukupaswa. Inawezekana Simba naye hakupaswa kuwa nafasi ya pili, labda alitakiwa kuwa Azam, kwa sababu Simba pia kuna baadhi ya mechi amenufaika. Simba pia kuna baadhi ya mechi amenufaika, ikiwemo mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya mwisho ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba, goli ambalo umefunga Elim Panzu baada ya Chama Clatous kukosa penalti ambayo alipiga Chama, kipa aliblock, Elim Panzu akamalizia. Ile haikupaswa kuwa goli halali, kwa sababu kabla penalti haijapigwa wachezaji walikuwa wameshaingia ndani ya box, na walioingia ndani ya box ndio walienda kucheza huo mpira. So ni ngumu kutafsirika kama goli katika mazingira kama haya. Sasa maana yake ni kwamba hawa marefari ambao wamepewa nafasi ya kutafsiri sheria za mpira wa miguu viwanjani wakati games zinachezwa, inawezekana wanafanya makosa mengi sana. Makosa hayo yanapelekea baadhi ya timu zinakuwa on top na kuongoza ligi kimakosa. Labda inawezekana Yanga angekuwa nafasi ya tatu au angekuwa nafasi ya pili, Simba angekuwa nafasi ya kwanza, Azam akawa nafasi ya pili. Ingewezekana kwa sababu kuna baadhi ya mechi Simba na Yanga wamenufaika kwa udhaifu tu wa marefari kushindwa kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Leo tunawaona wako on top kwa makosa hayo. Sasa release wa release, lakini nataka kusema kitu gani? Hao marefari hawa kuna baadhi ya watu wanapata ubingwa katika mazingira ambayo sio halali kabisa. Yaani sio halali kabisa. Yaani kama mfano kama ingekuwepo VAR, wala Yanga asingekuwa anaongoza ligi. Yanga ingekuwa labda nafasi ya tatu. Seriously, mechi kadhaa haina haja kuzirudia, tunazijua, ambazo Yanga alipata point na hakustahili kupata point, ambayo imeongeza idadi ya point kufikisha alama 60, ambayo imepelekea yeye kuwa on top. So kama marefari wangekuwa clinical enough kuzitafsiri hizo sheria, unadhani Yanga angeongoza ligi? Kwa hiyo udhaifu wa marefari umewafanya Yanga na Simba kuwa hapo top, lakini inawezekana Azam angekuwa nafasi ya pili, au Azam angekuwa nafasi ya kwanza, au Simba angekuwa nafasi ya kwanza. Na ndio maana Simba amefungwa mechi nyingi na Yanga kwa sababu ya udhaifu wa marefari. Inawezekana Yanga asingemfunga sana Simba. Kuna mechi kadhaa Simba kafungwa na Yanga, au Yanga kapata pointi kwa Simba kwa sababu ya udhaifu wa marefari.